Shujaa Edwin Sifuna, karibu sana kiongozi wetu. Asante sana Mheshimiwa Lawi. Mheshimiwa Jera, wanatoi hamjambo. Hamjambo tena. Kwanza kabisa kwa wanasoko wote wakiongozwa na chairman wenu ambaye amezungumza vizuri hapa, nataka niseme poleni sana kwa msiba ambao umewapata hapa wanatoi. Niliambiwa kwamba tumepoteza watu wanne hapa wakati wa mkasa huu wa moto, na moyo wangu kavunjika sana. Na wote ambao wamepoteza biashara zao, nataka niwape kwamba, niwaombe kwamba Mungu atawapa nguvu wakati huu mgumu. Mheshimiwa Raila Odinga, unajua kuna wakati ambapo mimi nimeita hawa ndugu zetu wa county government kule Senate, na nilikuwa nawauliza maswali kuhusu ule uwezo na utendakazi ya ile department ya fire. Saa ile tunauliza maswali haimaanishi tunapigana na mtu yeyote, si ni kweli? Nauliza maswali kama senator kwa sababu hiyo ndio kazi mlinipatia. We need to revamp that entire department ya fire response, kwa sababu hapa tunaambiwa baba ilichukua muda mrefu sana kabla zimamoto wafike hapa. Nimeongea na wao, nimewaambia nyinyi mnajua kila wakati kuna mikasa ya moto kwa hii masoko. Kama leo si toi, unasikia kesho Gikombe imechomeka. Kwa nini tusichukue gari za zimamoto zikuwe stationed hapa karibu na hizi soko, so that kukitokea na kitu kama hii inakuwa ni rahisi? Huyu chairman yuko hapa, Madam CEC, huyu chairman yuko hapa na wamama vijana wawili watatu, wapatiwe training ya kudeal na moto. Hiyo gari kikuwa hapa kifungui lale na chairman wa soko, kwa sababu sasa tutazidi kuendelea hivi mpaka siku gani? Jambo la pili, nimesikia mkisema hii swala ya ardhi ya hii toi imetusumbua muda mrefu. Na vile Jera amesema kama sisi tutakuwa bado viongozi wenu, hakuna mtu atakula shamba ya hii soko. Haitawezekana. Haitawezekana. Na nataka wiki hii na kuja hii, kabla hatujafunga vikao vya Senate, nataka tumuite governor wa Nairobi. Tuzungumze na yeye, tumuulize ugumu wa kujenga hii ua, hii wall ambayo tulikuwa tumesema ijengwe, iko wapi, so that we can be able to enhance security ya hii mahali. Kwa hivyo mimi, wakati baba atasimama hapa, yeye mwenyewe anasema anajua ile kitu ambayo amewaletea kwa ajili ya kujenga. Mimi kama seneta yake nitaongezea yeye shilingi 250,000 ili kuweza kusaidia na ile mambo ya mazishi na pamoja na ujenzi. Kwa hivyo leo hakuna promise, ni cash, si ndio? Hakuna mambo ya kesho. Tunapeana hapa. Sawa. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii. Kuna viongozi wawili hapa, baba amesema niwape nafasi ya kuzungumza. Ako wapi Toi? Tuanze na Toi. Wageni wote, bwana Urero, our senator aliyekuwa mbunge wetu, officers wote, wageni wote, number one, nimekaribisha kila mtu kwa hii soko ya Toi. Number two, siku ya Jumamosi alfajiri tulipata hii janga. Na kama soko tunasema hivi, you cannot do an examination 2-3 times na one result and you still expect kufanya hiyo mtihani na upate a different result. Last year tulipata janga kama hii. The national government, the security apparatus walituahidi ya kwamba watafanya uchunguzi ya kutosha na kuambia wanasoko chanzo ya moto. Mpaka wa leo, ile ya mwaka iliyopita, nothing doing. Jumamosi tulipata shida. Tumefanya formal report. So far hakuna arrest. Na niliambia the police officers, the DCI, hata kama ni kiongozi wa soko, let him or her be summoned, awe arrested, awe charged. Hakuna vile wanasoko watapoteza mali. Watu wako na loan hapa. Everybody is crying here.
So tunataka a very conclusive information ya kuonyesha chanzo ya moto. Number two, last year tulitoa Masai, wakaenda, tukachukua kampuni, tukasema soko haitachomeka tena, imechomeka. Tuliambia kampuni, tunataka a written report. Tunataka report ambayo inaonyesha moto ilianza wapi na ilianza kwa kibanda gani. We don't want a verbal what? Verbal report. Number two, number three. Mheshimiwa, tukuna challenge. Challenge ilikuwa number one, ilikuwa challenge ya ardhi. Tumengangana na case from 2012, mpaka last year tulimalisa, na the ruling was in our favor. As we speak now, the land of Toi belongs to the county government of Nairobi so that they have every right to carry out any development they so wish. Mwezi wa pili, tulifanya public participation. Na walituambia, walitenga 100 million for the perimeter wall. To date, hatujaona anything, tujaona surveyors. And that's why, kama kulikuwa na mtu ambaye anamesea mate hii ardhi, they are still creeping in. So tunataka permanent solution kwa hii mambo ya ardhi ya nini? Ya Toi. Permanent solution ni kujenga hii soko in a permanent style, ndiyo mambo ya moto iwe addressed. Nataka niseme hivi. Kwa hii soko, Mheshimiwa Raila huwa anakuja all the time. Atutaki every time, the next 6 months, the next 1 year, tunapigia Mheshimiwa Raila atikuja. Nataka hizi poles ambao unaona watu wanatumia kujenga, iwe replaced na chuma, something permanent, please. Ya mwisho, ni shukrani sana kwa viongozi wote ambaye wametusaidia. From our area MCS, Kibira MCS, Bwana Lawi, Bwana Jekonia, Bwana Jera, wamesimama na sisi. Wamesimama na sisi. Whenever we are under attack, we always consult them and they are always here to help us. Sukrani sana. Nataka niseme hivi. Apology kwa His Excellency the Governor. What took place here 2 days ago was wrong. Because Toi Market is under county government of Nairobi under Johnson Sakaja. So apology for him. Now, ya mwisho kabisa, mimi I'm 4 years old kwa hii ofisi ya Toi. Na wale wote ambao wamekuwa hapa wakiongoza hii soko, niko nao kwa ofisi, can be confirmed by anybody anywhere, including Ezekiel Rehema and Kenneth Jumba, they are here. So leadership, we are trying to manage hii soko inclusively, bila kuangalia kabila. Hapa kuna wale ambao wanatoka kwa hata inchi jirani na wako hapa. So mambo ya kabila kwa hii soko tuwache kabisa. I would wish to address the issue of security. Iwe permanent solution, hata kama ni national government, hata kama ni county government, hata kama ni nini, tusipate hii shida tena. Watu wanalia hapa, watu walichomeka hapa. Already tuko na two bodies which are not able to be identified. Listen, two bodies have never been identified, but two bodies are from one family. So we have lost a total of 4 people. So many people are bleeding in their hearts. Hata kama wajakufa. So, tunataka in a nutshell a permanent solution from the county government na Mheshimiwa Raila Molo Odinga
kindly order hii soko now that it is free. Ijengwe on a permanent basis. We don't want these structures. Hata kama tunaendelea. Na ya mwisho kabisa, tume welcome any assistance of any kind within Toi Market. Tutafukusa mutu. Because we are like somebody mourning one or allowed one, which is Toi open air market. So, ya mwisho ni permanent suluhiso kwa hii mambo ya soko. Asante ni sana.